Manda Geoffrey, nakumbuka na kuelekea hii game tulizungumza hapa na nilikuuliza swali kwamba mashabiki wa Simba wana matamanio makubwa sana kuiona timu yao ile ndoto ambayo wanaiota. Manake Simba hii ifahamike kabisa, Simba huwa wana ndoto ya kufika hatua ya nusu finali, iwe ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni ndoto yao na hawajawahi kuibadilisha. Swali la msingi ni lipi? Siku zote mimi kuelekea game huwa naweka vitu viwili katika engo ya positive pamoja na negative. Na Simba wakati mwingine inabidi tuwaeleze ukweli. Hii game kiukweli ni game ngumu kweli kweli. Kwa pande gani, Kamanda Geoffrey? Ni game ngumu kwa pande ipi? Ni Simba ama Triple? Nimekuachia uwanja wako kama. Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. No. Kwa sababu unajua unaweza ukasema kwamba labda ni mechi ngumu sana kwa Simba. No. Kwa sababu hii ni timu ya North Africa na tunajua North Africa ni zone ambayo inatawala football ya Afrika. No. Na tofauti na zone tuliyoko sisi hapa ya Sekafa. Lakini ukirudi kwenye historia, ndio Simba ina historia ya kufanya vizuri kuliko hawa Tripoli. Mm. Of course historia haichezi. Mm. Na ulikuwa unasema kwamba Simba ndoto yao ni kufika nusu finali. Yes, kwa kizazi hiki huko. Mm. Sahihi, ndoto yao ni hiyo, lakini nadhani ndoto kubwa zaidi ni kutoa ubingwa, kwa sababu hicho. Yeah. Ndio kitu ambacho hawajawahi kuachieve bado. Mm. Ukiangalia Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kufika hatua ya nusu finali ya michuano ya Afrika mwaka 74, wakawa klabu ya kwanza pia kwa Tanzania kufika finali mwaka 93, wakawa kwa hiyo wameweka hizo milestone. Unapozungumzia huu mchezo, ugumu kwa timu zote mbili ni kwamba timu zote mbili ziko kwenye hatua ya kujenga timu. Mm. Hata wa Tripoli nao wanajenga timu yao, na ndio maana mchezaji kama huyu Mabululu, huyu striker wao. Yeah. Ni mchezaji mpya, hana hata miezi miwili kwenye timu. Kwa hivyo it's about nani atakuwa na wachezaji ambao wako motivated ama wanautaka zaidi ule mchezo. Kwa hiyo kama Fadlu atakuwa ameiandaa timu yake vizuri, it's very possible kupata ushindi hapa Dar es Salaam, kwa sababu cha kwanza Simba unajua hizi mechi za maamuzi. Unaweza ukarudi wakati ule wanacheza na AS Vita, unaweza ukarudi wakati ule wanacheza na Nkana, unaweza ukarudi hii majuzi wakicheza dhidi ya Lusaka Dynamos msimu uliopita. Kwa hiyo ni nyakati ambazo wamewahi kuwa kwenye hizo nyakati, na wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani always wana deliver. However, kwa sasa hivi changamoto ni hiyo kwamba wana timu mpya. Ni timu ina wachezaji ambao hata huko walikotoka walikuwa hawana experience sana ya michuano ya Afrika. Hata wale baadhi ambao walikuwa na experience ya aina moja au nyingine bado sio kubwa. Mtu kama Shema Lon, sawa, amecheza michuano ya Afrika akiwa na klabu yake aliyotoka ya huko Cameroon. Mm. Lakini bado sio experience kubwa kama ambavyo unaweza ukatamani iwe. Mtu kama Ateba amecheza ndio last season michuano ya Afrika akiwa na klabu ya huko Algeria, lakini bado na yeye is far too inexperienced. Kwa hivyo wanaweza kupata matokeo provided kocha aliwasoma wapinzani wake na atawamotivate vya kutosha, kwa sababu unapozungumzia kwenye engo ya mbinu ama nani atadominate mchezo, hizi timu tofauti yake sio kubwa. Yeah. Tofauti yake inaweza ikawa labda kwa 55% kwa 45%, which is not a significant difference ambayo unaweza ukasema kabisa kwamba bwana huyu mimi nampigia upato huyu afanye hivi. Cha msingi mashabiki wa play part yao. Mm. Wajaye uwanjani, na kikubwa Simba pia lazima wasikie aibu kwa jinsi. Yeah. Ambavyo msimu huu bado hawajaondoka na goli la mama wenzao. Goli la mama wameondoka nalo kwa magoli jumla 11. Mm. Over 2 games. Yeah. Simba bado hawajapata goli la mama mpaka tukazungumza kwamba labda liamishiwe pia kwenye clean sheet labda kwa sababu ni mechi ambayo. Yeah. Wanaweza wakapata goli lakini wakaruhusu goli pia. Yeah. Unajua ni mechi ambayo ikiisha kwa sare ya magoli Simba anang'oka mashindanoni. Kwa hiyo all in all motivation kutoka kwa viongozi kama hivyo, goli la mama ipo, motivation ya mashabiki, uwanja utajaa. Kwa hiyo ni wao Simba sasa kuhakikisha kwamba wanalibeba taifa. Tayari wapinzani wao Yanga wana uhakika. Mimi Yanga wana uhakika wa 90% kwa sababu wameshashinda ugenini
hatutegemei waje wapoteze hapa. Yaani hilo haliwezi kutokea. No. Sasa ni kwa Simba na wao kuhakikisha kwamba wana match yale ambayo wapinzani wao wameyafanya. And I believe uwanja ukiwa umejaa, of course tumewahi kushuhudia disappointments za Jwaneng Galaxy. Mm. Tumewahi kushuhudia disappointment ya UD Songo. Yeah. Miaka mingi iliyopita huko mwaka 93, mimi nilikuwa na miaka 6 pekee, tuliwahi kushuhudia disappointment ya finali na Stella. Kwa hiyo yamewahi kutokea. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba hawajafanikiwa, watu wasi make it a big deal, kwa sababu ndio mchezo, ndio nature ya mchezo, unatolewa msimu huu na msimu ujao kuna nafasi na maisha yanaendelea, lakini I'm confident kwamba Simba wanaweza kuvuka. Katika mchezo ambao umepigwa pale Libya, kuna matukio ambayo sio ya kiwana michezo ambayo yamechukua nafasi. Na mimi huwa napenda wakati mwingine kuelekea hizi mechi, Simba nao wasiwe ungwana sana. Kivipi? Lazima umafia ufanyike. Asa, mafia lazima ufanyike. Unajua, unajua shida ya shida ya hicho unachokisema umafia. Mafia tu. Mimi all I'm interested in ni kucheza mpira. Kama wewe una timu nzuri, haijalishi ufanywe umafia. Nani haijalishi wewe ufanywe. Kama hujaiandaa timu yako, hata ufanye umafia wa kiasi gani utatolewa, na kama umeiandaa timu yako, hata ufanyiwe umafia kiasi gani bado hakuna nataka kuzuia. Mimi nakumbuka one of the worst experiences ambazo mtu amewahi kukutana nazo, ilitokea Sudan. Mtu atashangaa hii kauli yangu, lakini ile hali haikunifurahisha kabisa. Yes, mimi nakuelewa. na wewe sio mtu wa kwanza kutoa hiyo kauli. Klabu kwa mfano za South Africa, nao mashabiki wao wamekuwa nasema hivyo hivyo kwamba jamani, sisi mbona kama tumekuwa ungwana sana hivyo wakati. Lakini mimi nadhani haya mambo kwenye football hayana nafasi, provided wewe una timu yako nzuri. Na ndio maana these days, unajua zamani kwa wale tuliokuwa nafuatilia tu, ilikuwa imezoeleka kwamba ukisikia timu imekwenda kucheza North Africa ama West Africa, lazima kutakuwa kuna story nyingi sana. Lakini mimi toka ukiwaangalia Ahli wale, umafia sio umiza, lakini kwa mfano Ahli msimu uliopita walimfanyia nani umafia? Watu wame nani, Esperance wamechukua goli zao finali vizuri. TP Mazembe kwenye nusu finali wamechukua goli zao vizuri. Simba kwenye robo finali akachukua goli zake naye vizuri. Sasa Ahli sasa ana invest kwa wachezaji wale, alafu bado akufanyia umafia. Unajua alivyosema kuhusiana na umafia, unaweza ukafanya umafia na usifike popote. Mfano mzuri si leo kwenye press, Motsepe rais kaulizwa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Simba na Al Ahly Tripoli. Ndo kwanza ameuliza, Simba kacheza? Kacheza wapi? Na amecheza na nani? So umafia wako unaweza usiende popote kama watu hawajazingatia. Ndio maana nafikiri tunasalia na kauli ya brother Joe Flair kwamba unapoandaa timu, unapokiandaa kikosi, ni umafia tosha. Unjue unapotumia muda mwingi kudominate mpira zidi ya wapinzani, mpinzani anachoka, anaona kama umemroga. Kumbe maandalizi yako alikuwa mazuri, fantastic, ambayo amekufanya wewe udominate mpira na kupata matokeo. Sometimes unaweza kufanya kitu cha ajabu na kisikusaidie chochote. Mimi nimeshangazwa na hiyo kauli, lakini president yuko sahihi. Hawezi kusimamia kila kitu, ana wasaidizi wengi. Yeye alikuwa hata fahamu kama Simba kacheza. Na nadhani pia cha msingi ni kujipanga tu. Unajua kwa mfano, na kujipanga lazima ujipange nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Yes, kwa mfano manake kuna issue ya security. Issue ya security. Nadhani Simba by now hizi incidents zimetokea mara kwa mara. Kwa hiyo iko ndani ya uwezo wao kujiwekea mazingira ya security, kusafiri na walinzi ambao watakuwa wanaambatana na watu wanaokaa jukwaani, kwa sababu kama kuna incidents huwa zinatokea. Lakini mimi sijawahi kuwasikia kwa mfano Ahli wanalalamika kwamba wamefanyiwa umafia. Of course kuna matukio yale unakuta Ahli wamemlalamikia refa. Hizo zipo na ni intimidation tactics, kwa sababu wewe kama ni refa wa mchezo ujao wa timu fulani, alafu unasikia refa mwenzio kalalamikiwa na timu hiyo hiyo, kuna kitu utakijenga kichwani kwako kuhusu hao watu. Lakini mimi sijai kusikia Ahli, sijai kusikia Wydad, sijai kusikia Mamelodi Sundowns walifanyia mtu umafia, kwa sababu hakuna umafia mkubwa zaidi ya wewe kuwa na mchezaji ambaye labda kila timu Afrika inajua hawezi kumuafford. Unaweza kumuafford wewe peke yako tu, umeelewa? Huo ndo umafia. Wewe una mchezaji umemsajili euro milioni 4. Unajua kabisa kwamba bwana Afrika hii kwa mwaka huu mchezaji bei ghali kuliko wote ninaye mimi. Hakuna umafia kama huo.
Yani lazima tu kwenye game watu wanakuwa na ile fear kwamba mchezaji karibu bilioni 10 na mimi mchezaji wangu hela nyingi milioni 400. Yani ndo hela nyingi sana ni milioni 400. Kwa hiyo unaona kabisa quality ahali na unajua ukijaribu kuwaza sasa hivi umekuwa na ule utaratibu na safari na ndege yao na kila kitu. Yani wewe fanya mambo yako huko, sisi tuna utaratibu wetu tuliokuja nao na kila kitu kitafanyika hapa. Na mimi kitu kingine ambacho naamini ni namna ambavyo wewe ukiandaa timu yako wachezaji kuanzia eneo la utimamu wa akili, utimamu wa mwili. Kama utakuwa unakumbuka kwenye finali ya Young Africans kipindi wanaenda kucheza Uarabuni na USM Alger, angalia zile vurugu ambazo zimetokea wakiwa hotelini. Ila angalia performance waliokuja kuitoa kiwanjani. Yani ule ni utimamu wa akili na mwili. Kwa hiyo mimi sidhani kama kile kilichotokea Libya kinaweza kaondoa Simba kwenye focus walionayo. Ishu kubwa ni maandalizi ya timu yako, umeiandaa timu yako kwenye level ipi na unaenda kufanya nini siku ya mchezo. Kwa hiyo ni yeye tu mwalimu na wachezaji wake siku ya mchezo waamke vile ambavyo wanaamka kila siku kwa ajili ya kutimiza majukumu na kuwapa mashabiki wao furaha. Ground Media. Ground Media. Hapa ni nyumbani.